Ona vile Bahati amelia. TV. Wana kuanga na headlines mbaya. Wewe na kitu. Najua. Ona vile Bahati amelia. Bahati ana chake. Tunaziona hizo, but we appreciate. We appreciate you. Niko poa kabisa. Mzee the baba. Niwe na baba for the mzee. Tunakuja tuna. Mna masajiwa. Kanywa mama. Mna pendanga hizo. Umasajiwa. Please. Ni ngumu. Kwa sisi taka bibi yangu akaje. Eh, ni mwana akikuja nyumbani amepigwa vita, ni mimi nampapasa, ni mimi nammassage, ni mimi namuandalia chakula na kila kitu, ni mimi na make sure at least when he comes back home, it's where he finds love and where he finds the peace. So far, I let him lead, you know. I just learn a lot from him. Because unajua, when you're leading a nation, you're also leading your family. So mimi kupigine na I'm taking care of biashara this other side. Na mimi natashughulikia watu wa ndani. So, yeah. You know, when I went to buy Madari, I had to step down. You notice, even on the social media, I stepped down on almost all the brands I was endorsing. And I'm just here as a support system. Yes, sasa mimi nataka nitumikie watu wa Madari na nifanye muziki. Yes. So, and I believe she's representing me so well. Kiangalia, sahi anafanya kwa Magara, anafanya all the bands, anafanya kwa Mwandani. She's doing so well, you know. And I believe her influence. Kidogo ni kama ananipita. Anakimbiza. Unajua anakimbiza pande zote kwa usanii, kwa vlogging. We thank God for that. Yeah. So I'm just here as a support system.